Somo la leo ni kutoka kitabu cha waraka wa pili wa Petro, yani 2 Peter, chapter 2, verse 1 to 22, mstari wa kwanza hadi ule wa 22. Lakini kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu, kama vile kwenu kutavyo kuwako walimu wa uongo, watakaoingiza kwa werevu uzushi wa kupoteza, wakimkana hata Bwana aliyewanunua, wakijiletea uharibifu usiokawia. Na wengi watafuata ufisadi wao, na kwa hao njia ya kweli itatukanwa. Na katika kutamani watajipatia faida kwenu kwa maneno yaliyotungwa, ambao hukumu yao tangu zamani haikawii, wala uvunjifu wao hausinzii. Kwa maana ikiwa Mungu hakuwaachilia malaika waliokosa, bali aliwatupa shimoni akawatia katika vifungo vya giza walindwe hata ije hukumu. Wale hakuwaachilia, wala hakuwaachilia ulimwengu wa kale, bali alimhifadhi Nuhu, mjumbe wa haki, na watu wengine saba, hapo alipoleta gharika juu ya ulimwengu wa wasiomcha Mungu. Tena akaihukumu miji ya Sodoma na Gomora, akipindua na kuifanya majivu, akaifanya iwe ishara kwa watu watakaokuwa hawamchi Mungu. Baada ya haya akamuokoa Lutu, yule mwenye haki aliyehuzunishwa sana na mwenendo wa ufisadi wa hao wahalifu. Maana mtu huyu mwenye haki akikaa kati yao, kwa kuona na kusikia alijitesa roho yake yenye haki siku baada ya siku kwa matendo yao yasiyo na sheria. Basi Bwana ajua kuwaokoa wataua na majaribu, na kuwaweka wasio haki katika hali ya adhabu hata siku ya hukumu. Na hasa wale wafuatao mwili katika tamaa ya mambo machafu na kudharau mamlaka. Wenye ushupavu, wenye kujikinai hawatetemeki wakiatukana matukufu, ijapokuwa malaika ambao ni wakuu zaidi kwa uwezo na nguvu hawaleti mashtaka mabaya juu yao mbele za Bwana. Lakini hao kama wanyama wasio na akili, ambao walizaliwa kama wanyama tu wa kukamatwa na kupotezwa, wakikufuru katika mambo wasiyoyajua, wataangamizwa katika maangamizo yao, wakipatikana na madhara ambayo ni ujira wa udhalimu wao, wakidhania kuwa ulevi wakati wa mchana ni anasa, wamekuwa ni mawaa na aibu, wakifuata anasa zisizo kiasi katika karamu zao za upendo, wafanyapo karamu pamoja nanyi. Wenye macho yajayo uzinzi, watu wasiokoma kutenda dhambi, wenye kuhadaa roho zisizo imara, wenye mioyo iliyozoezwa kutamani, wana wa laana, wakiacha njia iliyonyooka wakapotea, wakifuata njia ya Balaamu mwana wa Beori, aliyependa ujira wa udhalimu, lakini alikaripiwa kwa uhalifu wake mwenyewe. Punda asiyeweza kusema akinena kwa sauti ya kibinadamu, aliuzuia wazimu wa nabii yule. Hawa ni visima visivyo na maji na mawingu yachukuliwayo na tufani, ambao weusi wa giza ni akiba waliowekewa. Maana wakinena maneno makuu mno ya kiburi kwa tamaa za mwili, na kwa ufisadi huwahadaa watu walioanza kuwakimbia wale wanaoenenda katika udanganyifu, wakiwaahidia uhuru, na wenyewe ni watumwa uharibifu. Maana mtu akishindwa na mtu huwa mtumwa wa mtu yule. Kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia kwa kumjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo, kama wakinaswa tena na kushindwa, hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Maana ingekuwa heri kwao kama wasingalijua njia ya haki kuliko kujua kisha kuiacha ile amri takatifu waliopewa. Lakini imetukia kwao sawasawa na ile midhali ya kweli: mbwa ameyarudia matapiko yake mwenyewe, na nguruwe aliyeoshwa amerudi kugagaa matopeni. Wacha tumuombee mnenaji wa neno leo. Baba, katika jina la Yesu tunamuombea mtumishi wako Reverend Kassim, Mungu ambao Bwana umemweka kando kama chombo chako. Tunaomba anaponena siku hii ya leo ukamwagie mafuta mapya Mungu. Anaponena wacha minyororo yetu ikavunjike Mungu wa ajabu. Wacha ukatuweke huru na neno hili.
Na Mungu tunakemea roho ya usingizi Bwana, na Bwana roho ya makelele ambayo huja katika ibada, na katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Asante. Ninaomba wale ambao wako mbali pale waje karibu. Wale wako pale mbali waje karibu hapa. Ili tukaweze kuwa pamoja na wale vijana rafiki zangu, njoni hapa karibu. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu asifiweni. Amen. Amen. Tusalimiane wana namna hii. Bwana asifiwe. Amen. Amen. Ujumbe wetu wa leo ni wapuuzeni walimu wa uongo. Wapuuzeni walimu wa uongo, nitahitaji hiyo Biblia ya Kiswahili. Wapuuzeni walimu wa uongo. Vile tumesema ni ya kwamba wakati huu ambao sasa tuko katika kitabu cha waraka wa pili wa Petro, tunaangazia kuhusu kusubiri Yesu Kristo, kurudi kwa Yesu Kristo. Na macho yetu yakitazama mawingu yamuone Yesu Kristo akiteremka mawinguni. Na tunazungumza kusema ya kwamba kuna vizuizi ambao vitafanya wachache wasifike, wasiweze kumuona Yesu akirudi mawinguni. Na sababu moja ya leo hii tunaangalia ni walimu wa uongo, ama yani kufanya ni kusuzia, usuziaji. Usuziaji kwa Kiingereza inaitwa heresy, ni usuziaji, kuzuzia. Yani walimu wa uongo ambao huzuzia ukweli wa neno la Mungu. Sasa tunasema hivi, vijana na kila mtu ambaye yuko hapa, poleni sana kwa wale ambao hawakuweza kwenda Sunday school, kwa sababu wale wakubwa kulikuwa mwalimu alikapata shida fulani. Kwa hivyo tukasema hata sisi tuwe na nyinyi tu, wiki ijayo mtaweza kwenda kwa Sunday school. Macho ya mteule yanatitizika sana siku hizi kwa sababu ya uongo na maneno ya uongo na wahubiri wa uongo na manabii wa uongo. Yanatatiza sana macho ya mwanadamu ambaye ameokoka, ambaye anatazamia kule juu ambaye mawinguni Yesu Kristo anaporudi. Na mteule anatatizika sana, kondoo wa Yesu Kristo anatatizika, anashindwa, analetewa shida. Na vijana, tukiendelea nitakuwa nauliza swali ujibu vile ulikuwa unafuatilia, alafu nitakuwa nakupatia mic ukuje ujibu. Kwa hivyo ukae macho yako yakikaa hapa. Mwanadamu ana shida ya kusikia. Siku hizi ukienda hapa town uanze kufanya namna hii. Yesu ni, Yesu ni, Yesu ni. Watu wote watakuja. Na watoe hata pesa na ukae tu namna hii, na uanze kurukaruka, urukaruke. Na watu wanakaa hata masaa mawili, mimi nashangaa. Yaani watu hawana jambo la kutenda. Watu wako na shida za masikio. Na tuliambiwa ya kwamba siku za mwisho watu watakuwa na masikio ambayo yanawasha. Wanataka kuambiwa mambo. Wasichana wanapatiana masikio namna hii kwa vijana, wawaambie mambo, waambia. Ambia masikio ndio hiyo. Ambia. Hivyo hivyo ni kama kile ambia. Hata sasa tunaenda town, ambia masikio ndio hii. Unaona tu wanaume hapa na wanawake, kila mtu ambia, ambia. Sasa kumbe siku za mwisho kutakuwa na masikio yanafanya nini? Yanawasha. Na wanaambiwa kila, na kwa sababu shetani anajua masikio yanawasha, sasa ameinuka na anaanza kutupotosha. Na kwa hivyo ile ule mtazamo wetu wa mawinguni Yesu Kristo anaporudi unatatizika. Wewe unampenda Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yako? Wewe unasikia vibaya sana kumuona, kuona ujumbe wa msalaba ukiharibiwa na watu? Ule ujumbe wa msalaba na wa wokovu mkuu ambao Yesu Kristo alimwaga damu msalabani, ukisikia watu wakiharibu, hata wale vijana ambao wamempokea Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yao, ukiona watu wanaharibu huo ujumbe, ukiona watu wanasema tofauti, wanasema hakuna Yesu, hakuna wokovu,
Na wewe tangu Sunday school unajua ya kwamba Yesu alikufa msalabani na damu yake ikamwagika, ndio yule ambaye anamwamini asipotee, aoshwe dhambi zake na aandikwe jina lake kwenye kitabu cha uzima. Na baada ya mashida ya maisha haya, baada ya kupungukiwa na uhai huu, ya kwamba siku moja haya yataisha, tutatoshana wazungu na waafrika na wahindi, wale ambao wanamkiri Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yao, tutatoshana kuingia mbinguni na kuwa wateule, kuitwa wateule wa Yesu Kristo. Yule aliyekuwa mrefu, yule aliyekuwa mfupi, haitajalisha siku zile. Yule aliyekuwa tajiri, aliyekuwa maskini, haitajalisha siku zile. Yule aliyekuwa mzungu, yule aliyekuwa mwafrika, kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo ya msalabani ambayo inajawa na neema kuu, hakutakuwa na tofauti. Haya yote yataisha. Petro aliona kanisa ambalo lilikuwa na tumaini hilo la Yesu Kristo. Lakini wanabii wa uongo wakaanza kuchochea, wakaanza kubadilisha. Wengine walipungukiwa na kuelewa msalaba na Yesu ni kuwa Masihi ni nini. Wengine walipuuza kwa sababu wanataka kubadilisha ndio wafuatwe, watengeneze pesa. Wengine wakaanza kuwa nikawa wachawi wakitumia neno la Mungu ndio wapate pesa. Wengine hawakuwa wachawi, lakini walikuwa hawaelewi neno la kweli ni nini. Kwa hivyo kulikuwa na waongo, kulikuwa na mahubiri waongo. Na sasa kama mwanadamu inasumbua mwanadamu kusikia ya kwamba Yesu Kristo atisi mwokozi tena. Inakuogopesha kuwa ya kwamba Shetani amebadilisha injili. Na kumcha Mungu kumeenda. Watu hawamchi Mungu tena. Watu wanatenda dhambi vile wanataka. Watu wanaiba pesa za serikali. Na waogopi. Mtanifanya nini? Watu wanaiba pesa za makampuni. Hata hizi makampuni za serikali. Watu wanaiba pesa na zinaisha, na maskini anaendelea na kufutwa kazi. Akifutwa kazi watoto wake hawatapata karo, hawataenda shule, hawatamaliza shule. Na kwa hivyo wakaanza kumaliza shule, wanaanza kupata kazi duni, wanaanza kuingia kwenye kazi ya ukahaba, kazi ya madawa za kulevya. Na kwa hivyo maskini anaendelea kuwa maskini na tajiri anaendelea kuwa tajiri. Kwa sababu ya dhambi watu hawajali wengine na wanasema mtanifanya nini. Unachafuka, Mkristo anachafuka, anasema utakuja kufika kumwamini Mungu lini upate wokovu. Na watu hawajali. Watu wanaua watu, tumesikia juu ya watu ambao wananyonya damu za watu. Hawajali. Mkristo wa kweli anachafuka roho. Petro aliona kanisa ambalo lilikuwa linachafuka roho kwa sababu ya hivyo. Hata leo hii mambo imebadilika. Balika, watu wajali. Na inafika wakati Mungu atachoma inji kama Sodoma na Gomora. Na naogopa mimi. Corona. Corona ambayo imepeleka watoto na wazee na watu wetu wengi. Na corona ambayo imefanya shule zikafungwa. Corona imefanya shule zifunguliwe. Na karo ikue mingi. Tamu ya mwaka imekuwa ine. Barara ya tatu, watu hawajapata kazi, shida ni shida, biashara haziko. Unafikiri hii si hukumu? Unafikiri si Mungu anahukumu ulimwengu? Kwa sababu ulimwengu haumchi Mungu tena. Watu wanadanganyana uongo, uongo, hivi, uongo, mbele za Mungu. Watu wanadanganya wazazi wao wakiwaona mzazi ambao alikuzaa, akakunyonyesha hata matiti yake, akaisha, alikuwa na kazi, akawacha kwa ajili yako. Mzazi ambayo wewe ungechomeka na moto, akakaa na wewe, unasimama na kumdanganya macho kwa macho, unamdanganya. Alafu unaenda kugota, nimekadanganya uongo imeingiana, nikachora, mimi ni mchoraji, muniite mchoraji. Nachorea mzazi, na ni mzazi ambayo wewe ungakufa na moto. Watu wanamdanganya Mungu. Hata kanisani watu wanadanganya Mungu. Mchungaji anadanganywa live hivi. Mzazi anadanganywa live. Kenya inadanganywa na wanasiasa. Wameiba, wamefanya nini? Na wakikuja wakati wa kura, wanadanganya live. Na waogopi, mtanifanya nini?
Watu wamevaa kila wanataka. Hawajali. Hawamuogopi Mungu. Mutanifanya nini? Mutafanya nini? Wanaume wamewacha trouser, imefika hapa, inawanatembea, hata nguo za ndani, munaona, mutanifanya nini? Wanawake wamevaa micro mini, zilikuwa zinafika hapa, zimefika, ukitaka, utafanya nini? Unipeleka kotini, utasema nimefanya nini? Uniangalie, ama usiniangalie, utafanya nini? Mimi niko huru, uko huru, na saa hii tu kaka tatu, unakimbia msalani. Una nguvu nini? Mara mbili unakufa. Unazikwa. Unaoza. Sasa imeingia ujinga na upuuzi, ulikuwa ujinga huo huo. Petro ndio akaandika hii barua. Na alipoandika barua hii, akasema, na hii mambo yote imeingia kwa sababu ya uongo. Watu wameingia uongo ili neno la Mungu lizifanye kazi, kwa sababu mtu akiokoka na kumpenda Yesu, neno la Mungu likiingia ndani yako litakufanya mtu wa adabu. Mdomo unafungwa. Yesu Kristo, neno la Mungu likiingia ndani yako, mdomo wako utafungwa. Mwangalie kijana ambaye ameokoka. Ameokoka na kujazwa na Roho Mtakatifu. Mdomo wake uko tofauti na vijana wengine. Mwangalie mama ambaye ameokoka na akajaza na Roho Mtakatifu. Huyo mama anakuwa wa adabu. Roho Mtakatifu analeta adabu. Anafunga mdomo, mambo yake anasema polepole, sioni kama hiyo ni vizuri, kwa sababu hata Mungu hapendezwi. Mama yule hana Mungu. Mama yule hana neno la Mungu. Ni mjinga, ni mpumbavu. Anazungumza mdomo wake vile unataka, akiachilia umeenda. Kijana ambaye hana Yesu Kristo, hana neno la Mungu, akiachilia anaanza kusema haki ya Mungu. Anaongea tu kama mnyama, ni mkia tu ana. Na kama ingekuwa tu ulimwengu utengenezwe duka ya mikia, watu wangeenda kununuliwa mikia, wabandikwe, wakuwe tu wanyama tu wanane na mikia. Kwa sababu watu wamekuwa wapumbavu, wanaongea kama wanyama, kama si mwanadamu. Ni mkia tu imebaki, mrefu. Ndefu. Ama muogopi Mungu kwa sababu hawana neno la Mungu. Petro aliandika akisema muwapuuze. Watu wanafika hivyo kwa nini? Kwa sababu kuna shida. Sasa wakati wa Petro, kulikuwa na walimu wa uongo na manabii wa uongo ambao walipotosha watu. Kulikuwa na hao wanabii wa uongo, walikuwa ni wajanja sana. Yani kwa Kiingereza they were cunning. Walikuwa wajanja, wakihubiri mambo ya uongo huwezi kujua. Hata saa hii wanabii wa uongo hamuwajui. Ni ngumu. Mapasta wa uongo hamuwezi kuwajua haraka. Manabii, watumishi wa Mungu, men of God, women of God, watu wa upako, watu wa nguvu, si rahisi kuwajua. Wakati wa Petro alisema hamtawajua haraka. Ni wajanja katika njia zao. Hata huwezi kuwaona haraka. Ujumbe wao ulikuwa ni wa kuharibu, kwa sababu wanadanganya kuhusu Yesu Kristo ili ile tumaini ya kuishi milele na Yesu Kristo iende. Ukae peke yako ndio shetani akunyemelee, ndio akukule, ndio ukufe bila Yesu, ndio ukufe bila kwenda mbinguni, ndio shetani akaweze kupata bonga points. Na kwa hivyo, kwa sababu ya ujumbe wao wa kupotosha watu kutoka kwa ukweli, sasa Petro akasema inaharibu. Anasema hapo, tumesema ya kwamba hao wanabii wa uongo na walimu wa uongo walikuwa wanakaa ni kama wameokoka, lakini maneno yanayotoka kwao inaenda kinyume na wokovu huo. Lakini Petro akasema Mungu anajua. Mungu anajua jinsi ya kupambana na hawa. Mungu anajua jinsi ya kupambana na wale watakatifu na wale watio watakatifu. Ya kwanza, wale ambao si watakatifu. Sasa chukua Mike ukuje utuelezee ulikuwa unasema nini. Nimekusamea sasa hii. Nikisikia tena utakuja. Wale ambao si waaminifu. Wale ambao
si wa wokovu. Wale ambao ni watenda uovu, tumesikia hapa, wa ambao wanaenda kinyume na Mungu. Wale ambao wanafanya uovu na wanajua hawapasi kufanya uovu na wanakaa ni kama hakuna shida, wale watu Mungu atakuja kuwahukumu. Paulo akasema, Peter akasema, Petro akasema, atafanya nini? Anasema Mungu ambaye hakumbembeleza malaika. Shetani, jina lake ilikuwa anaitwa Lucifer. Shetani ndiye alikuwa namba 2 wa Mungu. Kulikuwa na malaika juu mbinguni. Na kila malaika walikuwa na majeneral, kama general wa Air Force, kama general mkubwa wa Kenya Army, general mkubwa wa bahari, jeshi la bahari, Navy, Kenya Navy. Vile anakuanga mkubwa hapo, alafu mkubwa zaidi. Sasa binguni kulikuwa na majeshi hivyo, wale wa ujumbe ambao walikuwa wanasimamiwa na Gabriel, na wale wa vita ambao walikuwa wanasimamiwa na nani? Na Michael. Na wale wa ibada mbinguni, mtakatifu, mtakatifu, wewe Mungu ndio mtakatifu, ukae milele mtakatifu. Kila asubuhi mpaka jioni shetani akachoka. Yeye ndiye alikuwa mkubwa wa ibada mbinguni. Mungu akisifiwa. Na shetani alipochoka na akaenda kinyume za Mungu, Mungu hakumwachilia, na yeye ni malaika. Mungu hakumwachilia, alimhukumu. Ukitenda dhambi utahukumiwa. Dhambi utahukumiwa. Petro akatukumbusha akasema ya kwamba walitupwa chini. Wale ambao wanatenda dhambi, hata kama wanaonekana wanasimama, itafika wakati watatupwa chini. Lazima watatupwa chini. Shetani akatupwa chini na malaika wake wakatupwa chini. Mungu anawaambia, Petro akawaambia, musitamani watenda dhambi. Musiwaone wivu. Musijali, Mungu atateremuka. Aliteremuka wakati huo. Shetani akatupwa chini na majeshi yake chini. Na hata Petro akawakumbusha akawaambia ya kwamba hata miji ya Sodoma na Gomora iliwekwa moto, akachoma miji yao, na yale yalikuwa mahali pao pa kujificha watenda dhambi. Nakwambia, Sodoma na Gomora ilijawa dhambi, kama vile Kenya, kama vile ulimwengu umeanza kujaa dhambi. Watu walikuwa wanakunywa mchana. Siku hizi watu wanakunywa mchana, wananunua chupa, wanaenda wakikunywa mchana. Siku hizi watu wanavuta bangi mchana. Siku hizi watu wanafanya mambo ambayo ni tabia mbaya, mambo mabaya mchana. Enda hapa mjini, enda hapa Langata, enda hapa Rongai sasa. Imefika Rongai. Uovu umezidi. Lakini mahali pa kujificha, Petro akasema Mungu alichoma Sodoma na Gomora. Haiko tena katika historia, katika jiografia, hakuna Sodoma na Gomora sasa. Tunasoma ilikuwa msichana mzuri sana, mrembo sana, ambayo ako na future nzuri ya kutafuta bwana mzuri na kuwa na maisha mazuri. Ukitenda dhambi, ukiingia kwa mambo ya dhambi, utasemekana kalikuwa katoto kazuri sana. Ako kasichana ungelikaona kitambo kakiwa shule. Ungelikaona. Sasa ni crack. Sasa bure. Shetani, dhambi inakula kuliko mchwa. Ukiweka mbao hapa na mchwa, kuja baada ya mwezi mmoja, hiyo mbao ilikuwa hata na rangi, itakuwa imeisha. Dhambi hula, dhambi humaliza sifa, dhambi humaliza hata urembo. Dhambi huleta HIV AIDS, ukimwi, inamaliza urembo. Nywele ilikuwa ndefu ikaisha, ikabaki nywele moja. Dhambi humaliza. Dhambi umaliza. Sigara umaliza mabafu. Pombe umaliza. Liver inaitwa nini? Maini. Dhambi. Pombe humaliza maini. Pombe unakunywa na pesa zako na kagari yako, unateremsha vizuri raha. Lakini pombe umaliza maini.
Inaisha unaanza kufura. Unafura uso, alafu unafura miguu. Kwa sababu hakuna kitu ambacho wakichomeki. Urembo huisha, kila kitu huisha. Hata Petro anasema Mungu alilaani miji ya Sodoma isiwe tena. Uenda wale ambao ni matajiri na wanatumia utajiri wao vibaya, Mungu hata atawasahau, watasaulika kabisa. Hata wale ambao ni mawaziri, uwezi kuwa waziri milele, utazeeka, wengine watakuwa mawaziri. Uwezi kuwa wewe ndio headmaster milele na milele, ni muda mfupi tu utaondoka, wengine wataingia wakuwa headmaster. Uwezi kuwa wewe ndio mrembo, wewe ndio simba wa Rongai, miaka ngapi? Meno itaisha, tabeki na mano meno mbili, wengine watakuwa Mr. Rongai. Yale ambayo ni ya maana kwa mwanadamu yataisha. Lakini wale ambao ni wateule, Mungu atawaokoa. Petro anatuambia kwamba Mungu alimuokoa Luti. Naitwa Lutu, Lutu. Mungu atamuokoa Lutu. Alimuokoa wakati wa Sodoma na Gomora. Mungu alimuokoa Noa wakati aliishi kwa mahali pa dhambi, akamuokoa Noa. Na Mungu anajua kuokoa hata kutoa kwa majaribu. Mungu anajua kukuokoa wewe ambao ni mteule, unapenda utakatifu, kumwishia Mungu. Hata ukijaribiwa, Mungu anajua kukuokoa. Kwa sababu matatizo kwa wanadamu, kwa wateule ni mengi, lakini Mungu utuokoa kutoka kwa hayo yote. Mungu anajua kutusimamisha, dada yangu. Si ni kweli? Amen. Mungu anajua kutusimamisha hata ukijaribiwa. Hata ukijaribiwa, Mungu anajua kukuokoa. Siku moja nilijikuta kwa majaribu nikiwa nimeokoka, niko mchanga, nikajikuta kwa majaribu. Lakini Mungu aliniokoa kwa hayo majaribu. Kwa sababu nilijikuta naingia kwa dhambi, nikavunjika moyo. Mtu mmoja akanivunja moyo. Na kanisa lile nilikuwa mbali, mchungaji yuko mbali, uwezi kumfikia mchungaji na wateule, wale viongozi uwezi kuwakaribia. Na ikakuwa niko peke yangu kama kijana, nikaangushwa sana na hiyo. Nafikiri wale ambao nilianza kuhubiri mkiwa hapa, nafikiri mnajua hiyo. Moyo wangu ukaumia, nikashikwa na ulcers, nikaenda bar. Nikajikuta kwa bar. Nimekaa pale kwa bar peke yangu, na nikajikuta mahali ambapo ni pabaya. Lakini nikiwa pale, Mungu akanikumbusha. Nasikumbuka siku hiyo, nikasikia, sijui hiyo sauti ilitoka wapi, kuna mtu aliweka CD ambayo ilikuwa na wimbo uliimbwa na Lighthouse Church. Yesu akupenda, Yesu akupenda, wewe uliye mpotevu, Yesu akupenda. Nilishikilia hiyo meza ya bar, nikalia machozi mengi, nikaondoka, nikaenda na sikurudi bar tena. Na wakati nakumbuka hapa Petro akisema Mungu anajua kuokoa wateule kutokana na majaribu, ukijikuta umeingia kwa udanganyifu, ujikute umeingia kwa maisha mabaya na wewe unampenda Yesu Kristo, Mungu ana uwezo wa kukuokoa. Petro anasema usikubali kupotoshwa. Mungu ako na uwezo wa kukuokoa kwenye majaribu yako na kukurudisha tena kwenye imani. Amen. Lakini anasema mtawajuaje wale ambao ni wa uongo? Wako wengi. Wanasema hivi, anasema mambo haya. Ya kwanza, wao ni wenye kiburi. Wao ni wenye kiburi. Nakwambia pengine mnaniona hivyo, lakini hata kama naona hivyo, mkiona naingia kwenye haya, mniweke hapo. Wale wako hapa nje. Petro akatuambia jinsi ya kujua huyu ni nabii wa uongo, mwalimu wa uongo. Hii ndio
Na kama mimi naingia hapo niweke kwa hiyo list. Na uniombe. Kwa sababu tuko wengi. Anasema ya kwanza, huyo mchungaji ni mwe, ama huyo nabii. Sisi kuhizi wanapenda sana, tunapenda sana naibe, nabii. Tuataki neno la mchungaji, nabii. Nabii ndio wako na nguvu. Na nabii ndio rahisi kupata pesa kwa sababu nabii, nitatoa unabii, toa kidogo, iingie wapi? Iingie hapa na Bwana atakubariki. Nabii mchungaji ni kanisani. Atupe wangi mchungaji, nabii ni sawa na walimu. Sasa nabii wa uongo kwanza ako na kiburi. Na ni wa ulimwengu. Hata standard zake anapenda mambo makubwa. Anapenda kununua magari ya pesa kubwa. Anapenda kuishi maisha makubwa. Hiyo ndio tamaa yake kwa sababu hana tumaini la mbinguni. Tumaini lake liko hapa, lakini anaongea ni kama akona tumaini la mbinguni. Lakini maisha yake ni hapa. Anataka maisha makubwa hapa. Kwa hivyo akona kiburi. Kwa sababu Roho Mtakatifu yuko ndani yake. Kwa sababu Roho anakata kiburi chetu. Bwana vunja kiburi changu. Ukiwa ndani ya Kristo Yesu Kristo na Roho Mtakatifu anaishi kwako, kiburi uisha. Kwa sababu unajikuta kwamba mimi ni maua tu. Kiburi itatoka wapi? Wale wa uongo wako na kiburi. Hata manguo yao na maisha yao na staili zao, hata uwakaribii, uendi kusalimia mtumishi namna hiyo. Watumishi wa siku hizi kwani wanasalimia na mkono? Ni sisi tunasalimia mkono. Men of God and women of God. Au uwezi kusalimi na mkono namna hiyo? Ukaribii mtumishi namna hiyo, upako iko mingi. Iko kiburi. Na nyinyi mnadharau wale wanasalimiana, tukiwasalimiana mkono nyinyi mnatudharau. Na wale ambao hawasalimii wamejawa, sasa hao ndio mnaokopa hao watumishi wa Mungu. These are the men of God, hao ndio wako na nguvu, wale ambao hawasalimiki. Sisi ambao tukiwasalimia, sisi tumeharibu. Mnazoea. Mnazoeana, ingia madharau. Kwa sababu shetani anapanda hiyo mbegu. Hawa hawasalimiki. Wako na kiburi. Petro ndio amesema hivyo. Ya pili, wako na unyama ndani yao. Hawana upendo kama ule wa Yesu Kristo. Wanajipenda wao wenyewe. Kila kitu chote ni juu ya wao wenyewe. Munifanyie, muninunulie gari, muninunulie nyumba, munitengenezee hivi. Wakati wa birthday yangu munitengenezee mimi muni, lakini si mumu aliye hai. Mumuinue Yesu Kristo. Muni, kwa sababu ni wana roho ya kujipenda, mnyama hujipenda. Wakati Petro anamaanisha hiyo unyama, anamaanisha unyama hujipenda, wanajipenda wao wenyewe. Alafu mstari wa 13 mpaka 19:7 akasema dhambi zao ndio hizi, ya kwamba wako na maneno ambayo yana utupu, hakuna kitu. Unaona watu wanaenda kanisani, mtumishi ndio umeambiwa nini? Niambia mama kubwa sana nini? Niambia tutoange. Sasa ndio hiyo ukwenda ibada yako ya mwezi mzima. Umebiriwa sana. Umebiriwa nini? Ai, hata sikumbuki, lakini wewe huyo anahubirianga mzuri. Wewe ni wa nguvu. Huyo wetu. Unkuja uone wetu. Mnaambiangwa nini? Ai, wacha. Kwa sababu wanahubiriwa tupu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Hallelujah. Nimesema nini? Bwana Yesu asifi. Hallelujah. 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 Nimesema hallelujah. Kila mtu sema amen. Vigogea mwingine anasema amen. Ibada yote hakuna kitu umeambiwa. Crusade nzima hakuna kitu umeambiwa. Inangojea wakati, ni wakati wa kuhudumu. Wale wako na mahaja wakuje hapa. Alafu kuna njia fulani lazima, yani kuna utupu. Hivyo ndivyo Paulo alisema, kuna utupu. Alafu kwanaambia mambo watu waambie mambo, wanaambia watu wafanye mambo hawawezi kufanya. Wanasema vumilia na yeye avumilii. Vumilia, jikaze hata bila chakula usijali. Mungu atakuja na yeye mwenyewe anaomba hiyo chakula, anataka pesa nyingi. Anaenda kwa benki na anakopa ndio apate chakula, na wewe vumilia. Kaa utakatifu na mimi sikai kwa utakatifu. Jinyime na mimi sijinyimi. Wanaambia watu mambo ambayo wao hawafanyi. Kitu kimoja nimejifundisha na mke wangu anajua. By the way, simama
kwa sababu nafikiri watu wengine hawakujui. Huyu ndio mke wangu anaitwa Lucia, wale ambao hawamfahamu. Nimejifundisha kitu kimoja mpaka nikaogopa Mungu. Wakati niko mchungaji wa kanisa fulani, wakati hiyo kanisa kuna ukame, wakati kuna upungufu wa pesa, mimi na jamii yangu sisi upata upungufu huo. Tunaenda, tunapitia mambo magumu, watu nyumbani, wanakuwa wagonjwa, pesa tunatumia zote zinaisha, gari zinaharibika bure, ile gari inakuja inaharibika kabisa, na siwezi kwenda kufanya huduma, tunaanza kukopa, tukikopeshwa, tunaanza kupata shida ya kulipa, na tuna madeni. Mimi ninajua ya kwamba nikiwa na madeni, wapendwa kanisani wako na madeni. Nikiwa ninaanza kuwa na ugonjwa, nasumbuliwa na ugonjwa na mwili wangu, na jamii yangu, na watoto wangu, wanaanza kuwa wagonjwa, hata kama hatusemi, tunashinda wiki nzima hatulali. Tunajua ya kwamba kanisa liko na ugonjwa, watu wengi ni wagonjwa. Ili tuonje vile wanapitia, ndio nihubiri ujumbe ambao unaingiana na mahitaji yao. Nikiwa pale, niko sawa, sina shida. Sitahubiri ujumbe, nitahubiri ujumbe wa kushukuru. Bwana aliye hai, yale ametutendea, ametupatia pesa, ametupatia chakula. Ni mimi na yule ninayemhubiria hashikanishi hiyo kwa sababu sijapitia hayo. Petro aliwaambia, alisema ya kwamba hawa watakuwa tofauti, dhambi zao ni hizo, wanaambia watu mambo ambayo yako na wanasema mambo ambayo hawajui. Na hayo ndio itakuwa mambo yao, wanatumia hiyo. Lakini anasema hivi mwishowe, anasema hatari ya kusikiliza wale ambao ni wa uongo na kupotoshwa. Ulikuwa unamjua Mungu na sasa ukaenda kando. Ukienda kando na neno la Mungu, akamalizia hapa mstari wa 20 na 22 ya kwamba mwanzo, yani mwisho wako utakuwa mbaya kuliko mwanzo wako. Wapendwa, kama mimi nilitoka mbali, na si mimi peke yangu, hata wewe. Tuseme tu tulitoka mbali. Kwa sababu mimi sikuona kiatu. Mimi sijawahi kununuliwa kiatu nikiwa primary school mimi, kiatu moja. Mimi nilisoma na mguu. Mguu tupu. Kiatu changu cha kwanza kukiona nilipewa na baba yangu ambaye alikuwa mchungaji, watchman. Na hiyo kiatu alikuwa amevaa na akanipatia, ilikuwa mmoja tu, na akabaki na slippers, akaenda kazini na slippers. Na ilikuwa ni leather shoe ambayo ilikuwa imemaliza miaka 10 na imeisha. Hii yote hapa imeisha yote. Imeisha hii kwa sababu alikuwa anakanyanga tu vile unaona, mnaona nikikanyanga. Alafu namna hii. Alafu yeye ikaisha namna hiyo. Ilipoisha namna hiyo akanipatia. Nikaenda shule nayo. Kusimama parade namna hii nikachekelewa, watoto wote wa matajiri wakanichekelea sana, nikalia machozi. Na nilikuwa sina suruali ndefu, sina longi. Mimi sikuwa najua hizo longi, ile ilikuwa imeraruka na mama yangu akashona na sindano. Na nikaenda shule, sikuwa na fees, mimi nilipelekwa na jirani akanipeleka shule, na hakuwa na pesa ya kuninulia uniform, nimeenda na zile za nyumbani na imeshona na imeraruka. Lakini wakati tumesimama kwa parade na vile hivi viatu vimebebwa na baba yangu, nasimama namna hii tu na hiyo trouser nayo imenishika, kijana mmoja kwa sababu ni tajiri akakuja akaweka kidole hapo na imeraruka tu hapa hivi. Na alipofanya namna hiyo akairarua hiyo sindano, hiyo uzi ambayo ilishonwa na mama yangu akairarua. Na nikakuwa sina jambo la kufanya, nikatoa hiyo shati ndio ifunike, nikaona haya. Alafu wanaanza kuonyeshana hiyo trouser vile wameitoboa, shule nzima inanichekelea, wananitesa mimi kwa sababu wanaona ni maskini. Nikaenda wanasema weka vironi namna hii na weka namna hii, alafu wananiambia niweke namna hii na nisipige pande hii, watanipiga kabisa. Wananipiga na watachukua chai yangu. Kwa hivyo sasa naweka namna hii kwa sababu nimekuja nimechelewa, watu wengi wote walisoma na nimeenda nimechelewa, mimi ndio mpya. Kwa hivyo wanaweka vidole namna hii, nifanye namna hii, na kumbe washaondoka na wakaenda, na nimewachwa kwa uwanja nikifanya namna hii. Ndio nisipige pande hii na pande hii, shule nzima inanichekelea. Ninakumbuka hivyo, najua nimetoka mbali. Na nimeokoka, Yesu Kristo amenitetea. Yesu amenipeleka shule. Yesu amenifundisha mambo mengi. Yesu amenibadilisha, niko na shati, niko na trouser, niko na kiatu. Lakini nikimwacha Yesu, hata mwisho wangu utakuwa mbaya kuliko hata huo mwanzo.
itakuwa afadhali hata siku hiyo ya hiyo trouser. Pale jehanamu kutakuwa ni zaidi ya ile shida niliyokuwa nayo. Kwa hivyo kumuacha Yesu. Usimuache Yesu. Usiache imani ile ya kwanza. Kwa sababu mwanzo utakuwa hata afadhali. Na siku hizi kuna mambo mengi wanatupotosha juu yake. Petro ameandika akisema, wapuuzeni manabii wa uongo. Siku hizi wanataka tuishi ni kama hakuna sheria. Sasa wako hapa town, wanahubiri mambo mengi. Makanisa yamejaa. Alisema, Paulo alisema, Petro alisema, wale ambao ni manabii wa uongo, wanatumia binu, na wao ni kina nani, dhambi zao ni ya kwamba wanakuwa waasi. Wanaasi kutoka kwa makanisa. Mmoja wenu tu hapa kidogo kidogo anasikia ujumbe kidogo anatoka tu anasema mimi ni mchungaji, hakuna mtu amemwekelea mikono, anaanza kanisa yake tu hapa na anakuwa na mic na anatengeneza sauti nzuri. Unasikiliza ni sauti unasikiliza, lakini hiyo sauti inakaa ni kama iko na nguvu, lakini anatengeneza tu na ametoka kwa kuasi. Wako na roho ya kuasi, wanatengeneza roho ya kuasi, na hivyo wanaita watu na kuwapotosha. Mwanadamu ambao umeokoka, mwene ambao unamcha Mungu, tulia ndani ya Kristo na neno la Mungu lilio hai. Usikimbilie makanisa, usikimbilie wana manabii ambao hawajaitwa na Mungu Kristo, na Yesu Kristo. Wewe kaa kanisani na usome neno na umuambie Roho Mtakatifu nisaidie nidumu katikati yako. Na sana sana mnajua watu ambao ni wachini kidogo kwa uchumi ndio nyama nzuri. Kwa sababu wale wamesoma soma madigrii, mafilosofia, anauliza mtu maswali. Niambie wewe cheti chako kiko wapi, ulisoma wapi theolojia? Nionyeshe ulipakwa mafuta na nani? Nionyeshe ni nani aliye kuwekelea mikono, nionyeshe picha. Nionyeshe mambo kama hayo, wewe uliitwa na Mungu lini? Lakini wewe ulizi. Wewe pastor akiinua mkono namna hii nyinyi chote, che chini. Wewe pastor wetu, wewe anakwambia namna hii. Hata ukitoa tumi nini nataka mafuta hata sijini. Mbona wewe uko na fea? Niende huko nikachukue mafuta. Naona hii nyumba yangu kuna ile inakaakaa, inaona mambo si mzuri. Nataka mafuta nikanunue mafuta. Kwa sababu ya shida, kwa sababu ya kuteseka, kwa sababu ya mateso. Sisi ndio tunakuwa nyama, wale ambao hawana uwezo, wale ambao hawajasoma ndio nyama za wale ambao ni wanapuuza ukweli wa neno la Mungu. Wale wengine si rahisi. Kuna wachache, lakini wengi. Ukienda makanisa makubwa unakuta wafuasi ni watu ambao wametoka mahasla. Watu wametoka mbali, watu ambao wako na shida. Anafikiri shida yake atamalizia hapo kwa sarakasi. Ni sarakasi. Hivi tambaa kitambaa, nani ataka kitambaa? Hoya shikana na kitambaa. Nilikuwa nawaelezea wale wa ibada ya asubuhi kwamba kuna mchungaji mmoja ambaye alikuja kutoa ushuhuda. Akasema mimi nimemrudia Yesu Kristo. Nini? Nilimuona mimi akifanya. Ndio nikamuuliza, umewacha hizo? Nimewacha. Ulikuwa unafanya nini? Nataka niwaonyeshe na... Hapana, nitumie huyu kijana kuja. Alikuwa anafanya, ndio mjue kuna watu kupotosha. Sasa, huyu kijana amekuja maombi. Mesimama hapa mbele. Kujeni hapa, mtumishi, the man of God, nabii. Amekuja, simama namna hiyo, wanasimama mbele yangu nyinyi nyote kwa laini, halafu anakuja anawekelea mkono namna hivi, anaanguka. Na sasa hapa wako na laini, nimewapanga. Kumbe ndio akatuelezea, akatuambia, sasa mimi nataka kuambia vile nilikuwa nafanya. Hapa kuna misiba iko hapa, ukiifinya kwa njia fulani akili hii ina loose balance, kwa hivyo anataka kuanguka. Na nikifinya hapa kidogo na nifinya hapa, anaanguka. Na akianguka hivyo, anaangukia huyu na anaangukia hivyo, alafu ninakuwa niko na nguvu nyingi sana.
alafu mnaenda kuita majirani wenu wote na makazini yetu na nyanya wote mnaleta kanisa kanisani. Ya kwamba mnasema huyo wetu pastor wetu si wa mchezo. Na nimefinya wapi sasa ndio akatuelezea vile alionyeshwa na anafinyanga hapo. Na akifinya hapo huyo anaanguka, wanaangukanga wote. Alafu mimi nikiwahubiria nawekelea tu mikono hivyo ya kwamba Mungu wa rehema atawabariki. Na bila shaka kwa sababu ni Mungu wa kweli atawabariki. Lakini huyu akifanya anafanya sarakasi, wengine wanafanya na damu. Wengine wanafanya na mambo fulani, wamebarikiwa hii kitambaa, kitu fulani, anakufanya hivyo, hii mafuta na mambo mengi, kuna vitu fulani wamefanyia na wale wachawi wao, na kuna kitu, ikifanya hivyo kwa sababu ya nguvu ya shetani inafanyika, na nyinyi ndio mnakimbia huko. Mkipotoshwa huko, mnaanza kujitoa kafara kwa mambo ya shetani. Kaa kwa neno la Bwana lililo hai. Soma neno la Bwana na udumu katika Kristo Yesu Kristo, na muache kuangaika. Petro alisema hiyo. Huu ndio ulikuwa ujumbe. Ukikaa ndani ya neno, utamuona Mungu akipaa juu mawinguni. Tusimameni pamoja. Bwana, hiyo ndio neno lako alasiri ya leo. Shukuru kwa hilo neno. Na tufundisha Roho Mtakatifu kusimama ndani yako na kupuuza wale ambao wanazozea neno lako. Wale ambao wanatuambia tuko na uhuru wa kuishi na ya kwamba kunywa ni sawa, kuoa mwanamke kwa mwanamke ni sawa, wanatuambia hata kuoa mwanaume kwa mwanaume ni sawa, wanasema hata ukitenda dhambi bora hujakosea watu ni sawa. Wale ambao wanazozea, ambao wanasusia ili tusisome neno la Mungu aliye hai, ili tutoke kwenye tumaini kubwa la mbinguni. Bwana wa rehema, tuokoe na utusimamishe kwa neema yako. Bwana, utusamee dhambi zetu kwa sababu ya kukimbia kimbia hapa na pale na kuwa watu wa kupotoshwa. Bwana, naomba ya kwamba Roho Mtakatifu tusaidie tusimame ndani ya neno lako. Utuweke kwenye msalabani, Bwana wa rehema. Utuujaze na Roho Mtakatifu ambaye anatuhimiza tusitende dhambi, ambaye anatuhukumu tukitenda dhambi. Bwana wa rehema, tupatie hekima ya kujua wana manabii wa uongo na walimu wa uongo. Tupatie hekima ya kusimama ndani ya neno la Bwana aliye hai. Bwana wa rehema, ambao wamesimama mbele zako na waombea neema kuu, na waombea upenyo mkuu, na waombea neema kuu ambao iwasimamishayo hata bila mawaa, ili Bwana Yesu Kristo unaporudi kusije mmoja wa kupotea. Bwana, yule ambaye amefinywa na shetani na kamba za shetani na ngome za shetani, nitangazia ushindi wa Yesu Kristo aliye hai. Bwana, washindanie, Bwana waokoe, Bwana warudishe, Bwana wasimamishe tena wakaweze kuishi kwa utakatifu. Nawe Bwana wa rehema, hawa ambao wanatulia mbele zako bila kwenda kwa waganga, wewe ndio mganga zaidi ya waganga, wewe ndio mfalme. Bwana, uko na neema ya kutosha, uko na fedha, uko na chakula, uko na milango, uko na visima ambao hawajachimba, unaweza kuwabariki. Na waombea neema kuu, na waombea muujiza mkuu, na waombea ukaweze kuwasimamisha na neema yako na miujiza ya ajabu ambayo inatoka kwako bila kwenda kwa waganga, bila kwenda kwa manabii wa uongo, bila kwenda kulipa kitu chochote. Bwana, uwafungulie neema kuu wakaweze kutoa ushuhuda siku zijazo kwa Kristo mkombozi wetu aliye hai. Amen, amen. Tumpe Bwana makofi tunaposema neema ya Bwana Yesu Kristo pamoja. Kwa hivyo neema ya Bwana Yesu Yesu Kristo na mapenzi ya Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu zikae nasi sasa na hata milele. Amen. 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 Bwana wabariki sana.